hospitali. Ujumbe ni kwamba hawa wananchi wako na njaa. Ni kweli au si kweli? Ajira imekosa na wetu na kwa walio wengi. Ni kweli au si kweli? Watoto wengi hawaendi shule sababu wazazi wamekosa fees. Kweli au si kweli? Hiyo ndio si ya serikali kasi nyanyasa Fred Matiang'i. Nataka kuona serikali hata hiyo kwa pesa ikiwekwa kwa wananchi, ikiwalisha, bei ya unga iteremke, gharama ya maisha iteremke, na mafuta na petroli ifanye nini? Tuko na pesa ya kutosha kama Kenya ya kuweka subsidies ndivyo wananchi wapate chakula na gharama ya maisha irudi chini. Tuko na pesa ya kutosha ya kuelimisha kila mtoto Mkenya bila kusumbua mzazi. Katika manifesto ya Azimio, kinara wetu alikuwa amesema wazi kila mtoto Mkenya kutoka Januari mwaka huu watasoma bila fees. Na sababu hiyo pesa iko, nataka kuuliza William Ruto amepeleka pesa ya shule wapi? Amepeleka pesa ya chakula wapi? Amepeleka pesa ya kusaidia Wakenya wapi? Vijana hawana ajira, ameondoa ile mpango ya kazi mtaani. Hiyo pesa amepeleka wapi? Sisi tunampatia notisi. Wakenya hawawezi kuendelea kuumia mukipora mali yao. Mutavumilia mali yenu iporwe? Basi tujipe nguvu. Katiba imekupatia nguvu. Wewe ndiye mwenye ushukani kwa nchi hii. Turudishe uongozi kwa yule aliyochaguliwa halisi na kwa njia ya uhalali, na sio mwingine, ni Raila Odinga. Na Raila hajitafutii makuu, ako na uchungu akiona vile wananchi wanaumia. Unaona Matiang'i akinyanyazwa, mtu wa kwanza wa kufika ni nani? Kwa hivyo mkituona, mjue hii vita si yetu viongozi, vita ni ya mwananchi. Mwananchi akifuatilia haki yake. Tumesikizana? Mushikilie na msiangushe. Sisi tumeshikilia, hatutatishwa hata kidogo. Na hata Matiang'i tunakuambia usibabaike. Wewe hauko peke yako. Azimio iko nyuma yako na hawa viongozi wote. Ujumbe mwingine kwa William Ruto. Najua wewe hukupigania ukombozi wa pili. Wewe hukutaka katiba mpya, ulikuwa mstari wa mbele wa kuipinga. Tutalinda katiba na hakuna wakati Kenya itakuwa ya chama moja tena. Waacha kutumia pesa yetu ukifanya uporaji wa kisiasa wa kuiba wabunge wamechaguliwa katika vyama vingine. Pesa ya unga isiwe ni pesa ya mnara wa kununua wajumbe ambao wamechaguliwa. Sisi tunampatia onyo, na wananchi mukishikilia tutatomboa, na Kenya itakuwa na uongozi wa kujali mwananchi wa kawaida. Ujumbe kwa polisi wetu, ujumbe kwa polisi. Insurance au bima ya polisi imeondolewa kwa NHIF. Mahali mmepelekwa hatujui, lakini tunajua sasa watu wakilazwa hospitali wanaambiwa watoke kwa siku nne hata kama ni kupasuliwa. Wameenda kunyanyaswa. Toeni sauti, na tutatoa sauti kwa niamba yenu, murudishwe mahali munaweza pata nafuu. Hatutaki watu wanyanyase polisi wetu, wanyanyase walimu, wanyanyase kila mtu. Tunataka Kenya ambayo kila mtu atapata haki yake. Na ndio kwa kauli moja tunasema, nyinyi mulinyakua kwa njia isiyo halali, hata kama koti ilimpea. Sasa whistleblower
ameleta habari zinaonyesha ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na milioni 8 na Ruto milioni 5. Hatuwezi tukakubali kuvumilia wizi, wizi ambayo inakuumiza wewe mwananchi. Sababu mambo yako imezoroteka sababu ya hiyo wizi. Mushikilie hapo, tukomboe Kenya. Asanteni na mbarikiwe. Asante, asante mama.